Habari za leo ndugu waandishi wa habari. Leo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2026 tumewaita hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma ikiendana na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kusoma taarifa yetu kama ifuatavyo. Chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania kwa niaba ya madereva wote wanaoendesha magari ya kubeba mafuta kwa maana ya matenki, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kupokea na kushughulikia malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa madereva wa matenki, hususan haya magari yanayobeba mafuta. Serikali ilipokea malalamiko kutoka katika Chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA, na vikao vya majadiliano vilianza tangu mwaka 2018 hadi kufikia tarehe 10 mwezi wa 12 2025, siku ambayo serikali ya Tanzania na serikali ya Zambia ziliposaini hati ya makubaliano ya kuruhusu ushushaji wa mafuta kwa kutumia vipimo kwa maana ya dips na calibration chart zilizotolewa na Wakala wa Vipimo Tanzania. Aidha, napenda kumshukuru mkurugenzi wa Wakala wa Vipimo Tanzania kwa juhudi alizozichukua kuhakikisha jambo hili linafikia mwafaka. Ni kweli hapo awali kulikuwa na changamoto kubwa kwa sababu mafuta yalikuwa yanapakiliwa Tanzania na kupelekwa nchini Zambia na kupokelewa kwa kutumia flow meter. Kwa hiyo zile dips sticks ambazo tunapewa Tanzania na Wakala wa Vipimo ambao ni idara ya serikali hazikuwa zikitumika. Hivyo ilisababisha mianya ya kuibiwa mafuta madereva kwa sababu hawakuwa wanatumia vile vipimio ambavyo wamepewa na serikali kwa maana vitumike katika kupokelea mafuta na kushusha mafuta. Serikali ya Zambia imeshatangaza kwamba itaanza kupokea mafuta kwa kutumia dips sticks. Kwa hiyo faida ambayo madereva watapata kwamba ule wizi ambao tunaamini ulikuwa unatokana na flow meter sasa itaisha, kwa sababu kila mtu kila dereva kiwango chake alichokibeba mafuta kitaonekana wakati wa kufanya dipping. Hapo mwanzo ilikuwa ionekane walikuwa hawafanyi dipping, wanasukuma tu kwenye flow meter, halafu ule upungufu naonekana kwenye mita ndio alikuwa anaandikiwa dereva na kutakiwa kuja kulipa kama amekuja na shoti. Kama ambavyo tumeeleza, ni kushukuru mamlaka, kushukuru serikali na pia kuasa madereva. Wakati mwingine tunapokuwa na changamoto tu wavumilivu, kwa sababu serikali na serikali zinapozungumza ni diplomasia, inachukua wakati mwingine muda mrefu, lakini kwa hili tumemaliza. Changamoto za madereva kwa ujumla ni nyingi. Hii ilikuwa ni moja ya kero, na changamoto hii pia kwa sasa imebakia nchini Malawi, hii ya ushushaji wa mafuta na DRC, lakini kwa sasa zaidi Malawi sasa hivi kuna changamoto kubwa kiasi kwamba hata kunapelekea migomo ya mara kwa mara kule Malawi. Na sisi kama chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania tumeshaiandikia serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia kupitia Wakala wa Vipimo kwamba tunaomba sasa serikali ifanye juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba hata kule Malawi wanakwenda kusaini huu mkataba ili kuwezesha madereva waweze kushusha mafuta kwa stick. Lakini ziko changamoto za kimkataba, posho za safari, risk allowance. Changamoto ni nyingi kwa kweli, changamoto ni nyingi na zote zimeshawasilishwa serikalini. Tunategemea kwa nyakati mbalimbali serikali itakuwa inatatua hizi changamoto kwa kadri itakavyokuwa muda umefikia kuchatua changamoto hizo.